Kwingineko, Wakfu Wa Agakhan umeandaa warsha kwa vijana katika kisiwa cha Lamu ili kutoa mafunzo ili waweze kujitegemea katika siku zijazo. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Rahma Rashid. Asante sana mpenzi mtazamaji. Kwa sasa niko katika eneo la Duduvila, kisiwani Amu, kaunti ya Lamu, ambapo zaidi ya vijana 50 wamekongamana katika eneo hili kwa siku tano ili kuweza kufunzwa ama kuwezeshwa kuelewa maadili yao katika maisha yao. Na waliweza kuandaa warsha hii ya vijana hawa kukongamana katika eneo hili ni Wakfu wa shirika la Agakhan. Pengine moja kwa moja tutaweza kuungana naye na mshirikishi wa Wakfu Wa Agakhan katika kaunti ya Lamu aweze kutuelezea zaidi kuhusiana na kongamano hili. Hii kongamano linatimiza moja ya malengo ya mradi mzima, ambao katika baadhi ya vitu ambavyo tumepanga kama mradi unashughulikia ili kuhakikisha kwamba vijana wanapatiwa uwezo mbalimbali. Moja yao ya uwezo ni uwezo wa kimaadili, waweze kuishi vizuri katika jamii wanayoishi. Sasa hii nimejua niko sawa katika upande wa kuchora na upande wa kuimba. Mimi nilichoweza kujifunza mpaka sasa ni kwa kuwa muda wa asubuhi ile ukiamka ni muhimu sana kwa sisi vijana kufanya tizi ile asubuhi, ili unapata mwili wako unakuwa active muda mwingi, na pia unakuwa na nguvu ya kufanya kushughulikia siku yako nzima. Kuna vijana ambao wako talented, lakini zile talent zao zimefichika, hawapati kuziexpose ama pahali ambapo itaweza kuonekana ile talent yao. Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa vijana hawa ambao wameweza kupata mafunzo mbalimbali yaliyopeona udhamini na Wakfu Wa Agakhan, na kwamba vijana hawa wamesema kwamba kulingana na mafunzo ambao wamepata katika eneo hili, ikiwemo kuonesha talanta zao, ikiwemo wengine waimbaji wanaosoma mashairi, wamesema wataweza kutumia talanta hizi kule nje. Kadhalika pia wameweza kufunza kuhusiana masuala mazima ya maadili, kizingatia kwamba vijana wengi kwa sasa wanakosa maadili, lakini kulingana na vijana wamesema kwamba yale maadili ambayo wameweza kuyapata hapa wataweza kupeleka kule nje na pia kuweza kuelimisha vijana wengine kwako studio.